tondo wakati anti yake yule aliyekuwa anakaa kwake alimkuta chini ya kitanda huyo mume wake ambaye ni mjomba wake mtoto wangu. Alipomkuta akaenda kwa daktari. Walipoenda kwa daktari wakarudi wakaenda kwa chifu. Walipotoka hapo kituoni wakaenda hospitali kubwa Mkoa. Sasa walipotoka hapo nikapigwa simu nikaenda nikawakuta huko Mkoa. Nikawakuta huko Mkoa tukafuatana tukarudi. Sasa hiyo kitendo iliniudhi na wakati huo tulirudi tukamwacha huyo kijana huko ndani. Na sisi nikachukua mtoto wangu nikarudi naye. Nilipokuja nikamuonji vile kuhonji mtoto. Hiyo tukio yani alimfanyia mara ngapi? Aniambia hiyo ni mara ya tatu. Nikamuuliza mara ya kwanza, akanielezea ya pili na ya tatu. Hiyo siku ndio akakutwa na akakutwa huyo bwana akakutwa na bibi yake chini ya kitanda. Ndio nikamuuliza vile kulienda, ananiambia alikuja akafunga mlango akaingia ndani. Na wakati aliongea na mtoto wangu atapiga nduru, mtoto wangu yeye akamwambia ukipiga nduru ama uongee mimi nitakunywa dawa sumu nikufa. Hiyo ndio mtoto alinieleza. Na mpaka saa hii kesi inafuatiwa na Round Vision ndio wananisaidia. Ningependa haki itendeke kwa mtoto wangu. Kwa saa hii hata kwa saa hii sina amani, manake huyu msichana hata yeye vile alivyo hana amani wala anajisikia si kama hayuko sawa kwa kile kitendo aliyotendewa.